Ya Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ya leo ni siku njema ambayo Kristo ametupatia nafasi ya kwamba tukaweze kufundishana siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa sababu Kristo ametupa uzima, ametupa neema ya kwamba leo tukapatikane mahali hapa katika masaa haya. Hivyo na kukaribisha mtazamaji wangu pote pale ulipo, nataka tukaweze kushare neno lake Kristo, tukaweze kufundishana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo niko hapa kwa ajili yako, kwa ajili hata ya maisha ya mtu mwingine, ya kwamba tukapate kukumbushana andiko hili. Ya leo nataka tuzungumuze kuhusu maandiko haya ya Kristo. Tuzungumuze kuhusu habari za wanadamu ama habari zetu sisi tulioko katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko letu ndio katika kitabu cha waraka wa Yakobo 5 mstari ule wa 9. Nataka tuzungumuze kuhusu vile wanadamu wanavyoishi na mazungumzo yao ama na maneno yao wanayoyasema katika ulimwengu huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo waraka wa Yakobo 5 mstari wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya andiko hili ni jema kuhusu sisi wanadamu ambao tunaishi hapa ulimwenguni, kwa sababu sisi ni wanadamu. Na mwanadamu siku zote huaga ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa kunungunika. Hivyo nimekuletea andiko hili katika siku ya leo kwamba nikaweze kukukumbusha katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo maandiko yanasema kwamba ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa ustahimili, mabaya wa uvumilivu. Angalieni, twaitwa heri wao waliosubiri. Mumesikia habari ya subira yake Ayubu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nizungumze tu hicho kipengele tu kimoja mahali pale kuhusu manunguniko. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Ina maana ya kwamba tukinungunika katika maishani mwetu, hukumu huaga iko mlangoni ama iko pamoja nasi katika maishani mwetu. Hivyo maandiko yanasema kwamba tusinungunikiane. Manake manunguniko ni kinyume cha maneno ama ni neno ambalo linaweza kuleta hata udhaifu katika mioyo yetu ama katika maisha yetu. Hivyo unaambiwa kwamba tusinungunikiane, kwa sababu wanadamu huaga wanapenda sana kunungunika mahali ambapo ama sehemu ambayo kumeingizwa neno ama kumeingizwa maneno. Hivyo wanadamu hulalamika sana ama hunungunika katika maishani mwao. Kusema mbona iko hivi, mbona amefanya vile, mbona inaenda hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba tusiweze kunungunikiana, kwa sababu manunguniko ni ya wanadamu. Ni kweli tumeokoka, tukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana tena Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wakati mwingine huaga tunaishi kama jamii, tunaishi kama ndugu, lakini manunguniko iko. Watu wanalalamika sana katika maishani mwao, katika jamii yao, katika hali zao, watu wananungunika. Hivyo kama vile ambavyo tulizaliwa kama Wakristo ama vile ambavyo sisi ni mfano wa Kristo, hivyo tusiweze kunungunika katika maishani mwetu. Licha ya kuwa mambo ni mengi, licha ya kuwa tunaudhiwa, licha ya kuwa mambo inatuzonga mengi, lakini kama Wakristo tunaoishi hapa duniani, tunaambiwa kwamba tusiweze kunungunika. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusinungunike. Angalieni msije mkahukumiwa, kwa sababu anayenungunika, anayelalamika kwa ajili ya mwenzake, kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba tusije tukahukumiwa. Maana kadri vile ambavyo unanungunika, huaga unahukumu hata mwingine, huaga unaongea kinyume cha mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo tusinungunike kwa ajili ya mtu mwingine, tusinungunike kwa ajili ya mambo tunayoyafanya hapa duniani, kwa sababu hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Tutahukumiwa kwa sababu ya kunungunika sisi wanadamu. Haleluya.
chochote ambacho unakifanya hapa ulimwenguni, kifanye ukijua ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni ambaye anaangalia mwanadamu ambaye amesimama, ya kwamba amlipe sawasawa na matendo yake. Lakini unakuta ya kwamba ni kweli tunatembea kwa marafiki, kwa ndugu, lakini kuna malalamiko, malalamishi imekuwa mingi. Watu wana manunguniko katika maishani mwao. Watu wana maneno tofauti ya kinyume juu hata ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaponungunika, huaga unajichimbia mashimo mwenyewe, huaga unajipatia kasoro mwenyewe. Kwa hivyo nataka nikwambie mtazamaji wangu unayenitazama, popote pale unaponitazama leo, nimekuletea andiko hii ya kwamba tusiweze kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezekano ya kwamba umefanya kitu mahali fulani juu ya mwingine. Unawezekano ya kwamba umedharau mtu, umesema mambo ambayo haipendezi, ama umeambiwa habari ambazo hazipendezi. Lakini kama hautasema ya kwamba ukapata kusaidika, unaanza kunungunika. So manunguniko ni jambo la hatari sana kwa maisha yule ambaye ameokoka. Hivyo tusiweze kunungunika sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anastahili ya kwamba kaweze kustahimili chochote ambacho kinapitia cha kumuumiza. Anastahili ya kwamba kasimame katika njia ya kustahimili, ya kwamba hilo ni jaribu, apate kujua ni jaribu linakuja na litapata kuondoka. Hivyo manunguniko sio sehemu ya Mkristo. Manunguniko sio sehemu yetu, kwa sababu mwili wetu ni hekalu la Mungu. Haleluya. Na sisi pia tunahesabika kama barua njema ya kupata kusomeka na hata wengine. Je, ukiwa wewe ndio wa kwanza kunungunika na ulikiri Yesu ni mwokozi wa maisha yako, wewe unaenda kanisani ukimwabudu Kristo, unaenda kanisani ukimwinua Bwana, ukimtukuza Kristo, lakini ndani yako kumejaa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kumejaa chuki, ndani yako kumejaa ufisadi, ndani yako kumejaa kutokuwa na upendo katika maishani mwako. Lakini leo nimekuletea andiko hili, ondoa manunguniko katika maishani mwako, ya kwamba ukapate kumwona Mungu katika maishani mwako. Maana Kristo hawezi tembea na mtu wa kulalamika, hawezi tembea na mtu wa kunungunika katika maishani mwa mtu ama maishani mwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, wewe unayenitazama, uwe dada, uwe mama, uwe kijana, uwe mzee, manunguniko ondoa. Achilia moyo wako kwa Mungu, ya kwamba Kristo atengeneze uhusiano mwema, ya kwamba kupatie fikra njema za kupata kuombea hata wengine, za kupata hata kuniombea mimi ambaye nimesimama mahali hapa. Lakini ukiweka manunguniko ndani yako, hakika Mungu hayuko ndani yako. Na anasema ya kwamba mnaponungunikiana, huwaga kuna hukumu inakuja katika maishani mwako. Ni ya nini basi ukaweze kuhukumiwa kwa ajili ya manunguniko ulionayo? Manunguniko uko nayo kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya babu yako, kwa ajili ya mchomba uliye naye. Lakini nataka nikwambie hivi, nikukumbushe kwamba manunguniko ondoa, ya kwamba muone Mungu. Unaweza kuwa ya kwamba kunungunika kwako kunazuia baraka zako. Unaweza kuwa ya kwamba manunguniko unayonungunika kunazuia njia zako, ya kwamba usipate kufanikiwa. Lakini unapoondoa manunguniko na unapomwita Kristo katika maishani mwako, hakika utaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ni nani ambaye unanungunikia. Angalia ni nani ambaye unasema na naye. Angalia ni nani ambaye unanungunika juu yake. Angalia ni nani ambaye unamzungumzia habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uoga, tunajichimbia mashimo wenyewe kwa sababu ya manunguniko ambayo tunayo katika maishani mwetu. Haleluya. Kwa sababu unaponungunika unaleta hata masingizio katika juu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba ndugu, msisingiziane. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake manunguniko huleta hata kusingizia mtu, ya kwamba umesikia huyu mtu fulani amefanya hivi, huyu amefanya vile, ukaanza kunungunika hata hujasikia, ukamsingizia mwenzako kinyume cha vile ambavyo ulisikia. Na ukasisitiza kweli ni huyu amefanya, ni huyu amefanya, ni huyu ametenda. Leo nataka utoke katika hali hiyo, ya kwamba uachilie huo moyo wako, ya kwamba Kristo aingie ndani yako, aondoe
hayo maneno, ama aondoe hizo vitu katika ndani yako ambao nasababisha kwamba upate kunungunika katika maishani mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Haleluya. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Haleluya. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya. Wengine huwaga hawastahimili mabaya. Naposikia neno fulani limenenwa na mtu, wewe ni wa kwanza kulibeba lile neno na kumpelekea mtu mwingine kwa manunguniko, ili hali ya kwamba si la kweli. Lakini jinsi ambavyo umelipokea, saa zingine huwaga unaliongezea chumvi ya kwamba likaweze kuwa kali zaidi. Nami leo nimekuletea andiko hili, mtazamaji wangu, ya kwamba usinungunike. Manunguniko haifai kwa Mkristo. Kulalamika hakufai kwa mlokole. Jina Bwana lipewe sifa. Mruhusu Mungu ya kwamba aingie ndani yako, ya kwamba chochote ambacho unakilalamikia ndani ya moyo wako kujae neno la Kikristo, kujae neno la kiungu, ya kwamba malalamiko yaondoke. Lakini ulalamike mbele za Bwana, umwambie kwamba Mungu, nahitaji uzima, nahitaji wokovu. Lakini si kwamba unalalamika na kubeba watu katika ndani ya moyo wako. Waga unajichimbia mashimo mwenyewe, unajiwekea mipaka mwenyewe. Hauwezi ukafanikiwa kama Mkristo uliokoka alafu una njia za kupata kulalamika. Kila mwanadamu unapomuona unalalamika, kila mtu atakayemuona unalalamika. Sijui unataka utendewe nini katika maishani mwako. Haleluya. Maandiko yasema ya kwamba mili yetu ni hekalu la Bwana. Mili yetu ni hekalu la Bwana. Hivyo unapolalamika juu hata ya mwingine, huwaga unakosesha kanisa mtu mwingine, na anapokusikia huwaga hawezi kutembea na wewe kwa sababu ya kulalamika kwako. Hivyo tembea ukijua kwamba malalamishi haifai kwa yule aliyokoka, haifai hata kwa yule ambaye hajaokoka, kwa sababu sote ni wanadamu na ni mfano wa Mungu tulioumbwa ya kwamba tukapate kumtukuza. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana malalamiko inaleta jeraha. Haleluya. Inaleta jeraha la moyo, utakuwa na furaha katika maishani mwako. Lakini ukimruhusu Mungu aingie ndani yako, hakika utaishi vizuri na utakuwa na imani katika maishani mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba ondoa kunungunika. Manunguniko haifai. Manunguniko si ya mwokovu, manunguniko si ya Mkristo, kama vile wewe unavyonitazama pote pale ulipo. Nataka nikwambia kwamba acha malalamiko ya kwamba umuone Mungu. Acha malalamiko ya kwamba baraka zikaweze kukuja, kwa sababu mtu wa kulalamika baraka zinatoweka. Mtu wa kunungunika baraka huwaga zinatoweka katika maishani mwake. Hivyo tembea ukijua kwamba kunaye Mungu wa mbinguni ambaye anatazama kinywa cha mtu kinachotamka. Haleluya. Watu wengine usingiziana. Watu wengine usema mambo ambayo hata ni ya kuchukiza pia. Umesikia jambo fulani, lakini sasa wewe ndio umekuwa kwanza kupeleka habari. Wewe umekuwa wa kwanza kupeleka mambo ambayo ni ya kulalamika, mambo ambayo ni manunguniko katika maishani mwako. Manunguniko haifai. Tutembee tukaweze kumngoja Bwana ya kwamba tutengenezee njia ili tutembee na kustahimili hayo majaribu, hayo mabaya. Tumruhusu Kristo ayaondoe, tupate uvumilivu katika maishani mwetu, nasi tumuone Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Manake unapomsubiri Bwana, hakika kuna heri katika maishani mwa mtu. Kuna rehema kwa yule anayemngojea Bwana. Hivyo manunguniko kwa mokole hairuhusiwi, wala si vizuri utembee katika kulalamika. Tembea katika ushuhuda, umshuhudie Kristo kwamba ametenda. Umshuhudie Bwana kwamba amefanya katika maishani mwetu. Sio kulalamika kila wakati. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana unapolalamika hatuwezi kumuona Mungu. Unapolalamika, mtazamaji wangu, hawezi pata rehema. Rehema inakuja kwa yule mtu ambaye amesimama katika njia ambayo ni ya ukweli, njia ambayo ni ya kupendeza mtu mwanadamu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jana nikasoma maandiko nikasema kwamba katika ulimwengu ama katika dunia hii hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Sisi sote ni watenda dhambi. Lakini kwa sababu ya rehema za Kristo alizotufia pale msalabani, neema tumepata, rehema tumepata, ndio hiyo tunaishi kwa neema ya Kristo katika ulimwengu huu. Hivyo mtazamaji wangu, kaa ukijua kwamba Kristo anataka mwanadamu mwenye moyo
wa msamaha, moyo mwenye moyo mkunjufu, moyo wa ujasiri, moyo wa kutangaza habari zake zilizo njema, na utukufu wa Mungu zidi kuonekana. So mtazamaji wangu, nataka nikuachie andiko hili. Kisi ambavyo umekuwa nami ukinitazama, naamini ya kwamba ukiondoa kunungunika katika maishani mwako, utamuona Mungu. Ukiondoa katika hali ya kulalamika katika maishani mwako, hakika utapata faraja na kupata baraka katika maishani mwako, mtazamaji wangu. So Mungu wa mbinguni akubariki na azidi kukutenda mema. Aondoe hiyo moyo wa kunungunika, aweke roho wake katika ndani yako, roho ya kukugeuza, roho ya kufurahi, roho ya kutamka maneno ama neno jema juu ya maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki na azidi kukutenda mema. Shalom, shalom, shalom. Barikiwe na Bwana. Amen.